buda. Huh? Msikiri Ronaldo anakuja Arsenal. Arsenal. Walai. Wow. Tulieni wachani stories za Ronaldo kukuja Arsenal. Tulieni. Jana uh-huh. nilikuwa na watch news kwa Radio Jamu. Alafu nikasikia ati China wanataka kutengeneza ndege yenye itakuwa inapitia chini ya maji. Ndege inapitia chini ya maji hivi. Ndege chini ya maji. Eh, ndege itakuwa inapitia hivi chini ya maji. Sasa yes ni submarine. Si submarine, ni ndege kabisa mpaka iko na ile kitu inazungukaga hivi. Mpaka iko na pilot na ya hostess. Ya hostess. Hey, ya hostess, lakini sasa unaona waki advance, hiyo ikikuwa kubwa, watakuwa wanaita water hostess. Najua mnaona kama ni uongo lakini. Sasa hiyo ndege italand wapi? Kuland. Yeah. Land, walisema bado watatengeneza airport juu ya maji. Imagine wametengeneza airport juu ya maji, ndege inakuja inaenda hivi chini, alafu inaenda inatoka, inakuja ina land. Unaona kama ni uongo.